Na masuala ya polisi ni kwamba polisi katika kaunti ya Uasin Gishu waliwapiga risasi na kuwaua washukiwa 4 wa ujambazi usiku wa Jumapili katika operesheni iliyofanyika eneo la Kiplombe. Washukiwa hao wanadaiwa kuwa sehemu ya genge ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi wa mji wa Eldoret. Inadaiwa washukiwa hao walikuwa 6 ila 2 walifanikiwa kutoroka na sasa polisi wameanzisha msako mkali dhidi yao. Lectin Odera anaarifu. Katika msako huo barabara ya Eldoret Kiplombe, polisi walifanikiwa kuzuia genge ambalo limekuwa likihusishwa na visa vya ujambazi wa kutumia silaha. Wakapata hawa watu 6 wakiwa katika sare ya jeshi, wamechanganya na nguo za raia. Na kwa kawaida polisi waliwaita wajitambulishe kama wao ni polisi ama sio polisi. Lakini mmoja wao alichukua pistol na kuanza kufiatulia risasi polisi. Polisi hivyo pia walifiatua risasi kwao, na vile tunavyoongea watu 4 walipata majeraha mbaya sana na wakaaka hapo hapo. 40 zilikuwa zimewadia na wakaangamia papo hapo, huku 2 wakitoroka na majeraha ya risasi. Hawa watu 6 wameangaisha mji huu wa Eldoret, wameenda paka kule Nakuru, wameenda paka kule Kitale, Trans Nzoia, wameenda juzi paka Elgeyo Marakwet, lakini siku zao zilikuwa zimehesabika. Kamanda wa polisi kaunti ya Uasin Gishu Wilberforce Sicharani amesema genge hilo lilikuwa limejihami kwa bunduki yenye risasi, vifaa butu na simu zinazodaiwa kuibwa. Ameonya wakazi kuwa waangalifu na kuripoti mara moja iwapo watashuku watu wanaojitokeza katika vituo vya afya wakiwa na majeraha ya risasi. Kuna vifaa ambayo walikuwa nayo, kuna bunduki aina ya Falcon ikiwa na risasi 6. Taarifa za hivi karibuni zinaonyesha kuwa genge hili lilihusishwa na uhalifu wa kutisha, ikiwemo uvamizi wa majumbani kwa kutumia bunduki aina ya AK-47, kuwateka nyara wakazi ili kulazimisha uhamisho wa pesa kupitia mitandao ya simu, na mauaji ya mhudumu wa afya katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Ukiona pia kuna vifaa kama hii nyundo na vifaa mtindo za kupomoa nyumba. Kwa hivyo hili ni kundi ya hatari sana, lakini tunashukuru wananchi kwa sababu walipowaona hawakunyamaza. Miili ya washukiwa imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Moi, huku msako dhidi ya washukiwa waliotoroka ukiendelea. Aidha, polisi wameonya wale wanaopanga maandamano ya Sabasaba kesho kuwa watakabiliwa kisheria. Sisi hatujui hiyo maandamano ya Sabasaba. Kesho watu wajitokeze, waendelee na biashara yao kama kawaida. Kama jeshi la polisi tumepanga mikakati. Lectin Odera, NTV.